Katika tutorial hii tutajifunza jinsi ya kulitouch skin, maana kuweka ngozi iwe na muonekano mzuri kama ilikuwa ina chunusi, zile chunusi zisionekane kama kwenye picha inavyoonekana. Sasa katika tutorial hii tutaenda kuifanyia kazi picha hii hapa. Unapotaka kuweka skin retouch katika Adobe Photoshop, hatua ya kwanza una duplicate layer. Shortcut ya kuduplicate layer ni Control J, au kama hautaki kutumia Control J unaweza ukaja kwenye hizi layer uka right click, kuna sehemu ambayo inakuonesha kuduplicate layer. Ukiduplicate ukiweka okay, kwa hiyo unaona layer imeongezeka. Sasa unapofanya skin retouch unabidi uwe na layer mbili, layer ya kwanza ambayo ni original na ile layer ya pili itakuwa ndio layer yetu ya kufanyia kazi. Ukiduplicate layer utabonyeza Control I, manake uta invert picha. Ukisha invert picha utakuja hapa alikoandika normal, uta click, utachagua option hii ya vivid light. Ukichagua vivid light picha itaonekana ina muonekano kama huu ambao umefifia na inaonekana kwa mbali. Uta click filter, utakuja kwenye others, utachagua eye pass. Eye pass bado ukishachagua eye pass kuna option mbalimbali ya ku adjust kwamba ngozi yangu iwe soft kiasi gani. Kwa hiyo utakuwa una adjust. Kama kwa picha hii mimi nachagua nataka picha yangu iwe ina radius ya pixel ni 4.2. Tumaliza uta click okay. Baada ya hapo utaenda kwenye filter, utachagua blur, kisha utachagua Gaussian blur. Gaussian blur ndio itakusaidia wewe kuikamilisha hii skin softening yako. Kwa hiyo kwenye hii picha kwenye Gaussian blur nitatumia 0.5. kwenye hii kitu hakuna kipimo maalum, inategemea na wewe adjustment yako unaitaka iweje. Mimi nitaweka 0.4, click OK. Baada ya hapo nitabonyeza button ya Alt, nitaadi mask. Ukiadi mask maana yake utakuwa unairudisha picha yako katika ile background original ili uweze kuifanyia kazi. Ukimaliza hapo utachagua brush, kwa utakuja utaiongezea size brush, utapitisha sehemu zile ambazo unaona unahitaji ziwe zina hii soft skin. Kwa utachagua utakuwa unaipitisha kama hivi inavyoonekana. Kwa utakuwa unapitisha tu baadhi ya maeneo, na hii skin retouch maana yake inafanyika tu kwa baadhi ya maeneo, usifanye kwenye uso mzima. Kwa tunaona hapa chunusi zinatoka. Chunusi zinatoka safi kabisa na urembo unarudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa anakuwa na ile ngozi ambayo imekuwa softening safi kabisa. Kwa ukikuza inaonekana picha hii safi kabisa, haina chunusi hata moja ukilinganisha na ile ya mwanzo. Mwanzoni ilikuwa kidogo ina kasoro kama hivi chunusi mbali, lakini ukiweka katika uhalisia wake wa kuifanyia hii skin retouch maana yake itakuwa inaonekana hivi.
kwa haraka haraka tu. Kwa mfano kwenye kuna picha nyingine hii hapa, nataka nifanyie skin retouch. Kwa hatua ya kwanza vile vile una duplicate layer, una invert control I, utakuja kwenye normal, utachagua vivid light. Baada ya hapo uta click filter other I pass, utakuwa na squeeze, unachagua una adjust ili kupata ile kipimo ambacho wewe umekipanga ukipata. Kwa mfano kwenye hii picha inaonekana chunusi zipo nyingi sana, kwa mimi nitachagua radius ya 4.2, nita click OK. Baada hapo nitachagua nita click filter kwenye blur, nitachagua Gaussian blur. Chagua Gaussian blur, utakuwa una squeeze. Nimechagua radius ya 0.1, uta click OK. Baada ya hapo uta click, utabonyeza button ya alt, uta add mask, utachagua brush, utakuwa una brush zile sehemu ambazo zimepitiwa na chunusi, kwa hiyo itakuwa inaonekana ile ngozi safi kabisa ambayo inaonekana haina chunusi. Hii ndio skin retouch, jinsi ambavyo unaweza ukaiweka ngozi yako iwe soft katika Adobe Photoshop.